Ndio. Haya. Mimi niko na swali. Kuna vile. Unasema kinani alifanyika hivi? Pedro. Ne ulijulia wapi ni Pedro? Kwa Biblia. Pedro. Na wewe? Judas Iscariot. Judas Iscariot. Na mimi alikuwa na Yesu mara ngapi? Oh, ni Judas Iscariot. Ndio kuuliza kamethali. Chui ha dash. Chui ha dash. Chui ha dash. Yusa sasa watu kwa hivyo. Ni mkwete. Ati sijui sikia kama ni drift kwa hii dunia. Hiyo. Ndasema chui hataki. No God, please. Nasema chui hakumbatiwi. Ngine. Small intestine. Small intestine. Usi google. Small intestine kwa inafanya kazi. Asi ni wewe ndio unajua kwanza. Small intestine ni nini? Gol nini la jenda stain na small intestine inafanya nini function yake? Function yake na hiyo ni yako nini ya kutembeza chakula na wewe ina sote vinyo na kwanza small intestine iko located wapi? Kwa, iko wapi? Iko kwa mnyama ama kwa binadamu ama ni huku juu? Siko hapo kwa stomach. Both animals. And animals obviously you ni among what inakuwa. Wait a minute. Hey, sawa. Ngine kitendawili. Nikikuwa mtoto, mimi ni mrefu. Nikikuwa mzee, mimi ni mdogo. Nakuwa mfupi. Kuna. No! No! Hapo sasa unajua inahitaji mtu kufikiria. Nikikuwa ni miti mbao. No! Inahitaji mtu kufikiria sana. Mhm. Sasa si wewe bado unafikiria. Basi si lazima ufikirie, ni kitu rahisi. Unajua ni kitu rahisi because you have already answered. Really nigga. Mimi kwangu ni kuni. Nani alikuwa na akili sana kwa kufikiria? Nani? David. Na wewe? David. Na wewe? Salomon. Yeah. Alikuwa mtoto wa nani? Alikuwa mtoto wa David. Wow. Alikuwa wa Jacob. Yeah. Ah. Salomon alikuwa mtoto wa David. Kwa sababu kuna kingine. Ni Roman. Ah, hapa ni wewe unasema alikuwa mtoto wa nani? Wajagu. Anyway, nani atangulia? Solomon alitangulia. Hapana. Solomon alitangulia ni David. Mungu aliita David nani mara ngapi? Aliita Solomon mara ngapi? Ilikuwa Solomon na mama na mimi. Na ilikuwa Samuel. Na Samuel gorefu ni nani? Solomon. Ati Solomon, I have Samuel. Sawa. Hey, ata misijui huyo mwenye alikuwa na akili nyingi sana ni nani? Ya misijui sana. David. Hindi siya. So, yun. Kula kwa bayba, kwa nalikuwa na akili mingi.
Yesu, mimi nasema Yesu. Amini. Yesu pia alikuwa kwa Biblia. Yesu. Lakini alikuwa mfalme. Alikuwa mfalme. Yesu pia alikuwa. Yes. Haya, sawa. Yeah.